Nachukua nafasi hii mchana wa leo kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya nafasi ingine ambayo ametupatia ya kuweza kuwa uweponi mwake, uweze kusikia neno la Mungu. Maana katika dunia tulio sasa mambo ni mengi, lakini haimaanishi kwamba tumeacha kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hata kwa njia hii ya mtandao tutaweza kuwasiliana na kushiriki neno la Mungu ambaye itabariki kila moja wetu katika sehemu tulizo. Najua watu wako manyumbani, watu wako katika shughuli zao mbalimbali. Lakini kwa yote tunashukuru Mungu, maana Mungu ni mwaminifu. Mchana wa leo nataka tusome neno la Mungu katika Wafalme wa kwanza mlango wa 19. Tutaanza pale mstari wa 13. Tutaremka chini hadi mstari wa 18. Biblia inasema kwamba ikawa Elia alipoisikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana, Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Pamoja na hayo nitajizasia katika Israeli watu 7,000 kila goti lisilo mwinamia Baali na kila kinywa kisicho mbusu. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kushukuru kwa sababu ya neno hili. Asante mchana wa leo, maana Bwana unaenda kunena na mioyo yetu. Naomba mfalme wa falme, kwa sababu ya watazamaji wote pamoja na wale wote wanaoipata injili hii, kwamba Bwana utahudumia moyo wa kila mmoja wetu. Mungu mkuu, naomba kwamba unanena na mioyo yetu wakati huu. Naomba Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu akaweze kutufunulia na kutufunza neno lako kupitia kwa injili hii. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na kila mmoja tunasema amen. Kwa hivyo tumeongea juu ya mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Elisha ama Elia. Elia, kama tunavyosikiza katika mlango wa 18 hapo, tunapata kwamba Elia alikuwa nabii wakati mfalme Ahabu alikuwa anaitawala Israeli na mke wake ambaye alikuwa anaitwa Jezebel. Na wakati huu Biblia inasema kwamba wakati mmoja Elia akawa amehuzunika kwa sababu ya dhambi ya wana wa Israeli, na ikabidi kwamba akaweze kudhibitisha Mungu wa kweli ni nani. Na ndipo Biblia inasema kwamba akawaita Ahabu pamoja na manabii wa Jezebel ambao walikuwa manabii wa Baal, wakaenda kwenye mlima ili kwamba kuweza kudhibitisha Mungu wa kweli ni nani. Na Biblia inasema kwamba walipokuwa kule milimani, wale manabii wa uongo wakawa wanajaribu kila njia ili kwamba kuitia Mungu wao ambaye ni Baali akaweze kuipokea ile sadaka ambayo ilikuwa iteketezwe. Na Biblia inasema kwamba sadaka ile haikuweza kuteketezwa, maana Mungu ambaye alikuwa ni Baali hakuwa ni Mungu wa kweli. Basi Elia akasimama na kaita Mungu wa kweli, na pale Mungu akashuka na ile sadaka ambayo ilikuwa imetolewa ikaweza kuteketezwa. Na wakati ule wana wa Israeli wakamrudia Mungu, wakasema kweli Mungu wa Elia ndiye Mungu wa kweli tutakaye muabudu.
Jambo hili liliweza kukadhabisha sana Jezebel. Kwa sababu wakati ule Biblia inasema kwamba baada ya hayo yote manabii ambao walikuwa wa Baal waliweza kushikwa wote na wakauawa. Na jambo hili liliweza kuhuzunisha Jezebel, maana Jezebel alikuwa anajua kwamba wale manabii wake wakiwa wameuawa, basi yeye atakuwa mnyonge, maana hawa ni watu ambao alikuwa anawategemea ili kuweza kuhudumu kwa Mungu wao ambaye alikuwa ni Mungu wa Baal. So Biblia inasema kwamba wakati Elia alipoamrisha manabii hao waweze kuuawa, basi baada ya hayo Jezebel alipopata ujumbe huu kwamba manabii wameuawa, alikadhabika mno, akamtishia maisha yake Elia. Na Biblia inasema kwamba akatafuta Elia ili akaweze kumuua. Elia naye akaweza kutoroka. Na Biblia inasema kwamba kuanzia pale mlango wa 19 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Elia na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Elia mjumbe kusema, miungu anifanyie hivyo na kuzidi nisipo kufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Unapoendelea chini unapata kusikia kwamba Elia alifika mahali fulani akakaa chini ya mawe, akajificha kwenye pango. Na pale Mungu akaweza kumhudumia. Maana watu wa Mungu hata wakati kuliko na matatizo na shida na mambo ambayo yanakumba ulimwengu, Mungu huweza kuhifadhi watu wake na kuwalinda. Kwa hivyo mahali tumesoma pale kuanzia mstari wa 13 kuteremka chini hadi 18, tunapata kwamba Mungu anaweza kusemezana na Elia. Anamfungulia njia, anampatia suluhisho. Maana katika maisha yetu kama wanadamu kunapotokea shida, huwa kila mmoja wetu anatafuta suluhisho. Wakati huu tunatafuta vile jamii zetu zitaweza kupata chakula. Watoto wetu ambao hawasomi ama wengine walio ambao ni candidates, tunatafuta namna ya kuweza kukava ile time ambayo wamepoteza. Maana wanadamu tunatafuta suluhisho tunapokumbana na shida fulani. Lakini suluhisho za wanadamu hazitoshi. Suluhisho za wanadamu ni za muda mfupi. Suluhisho za wanadamu ziko na mipaka. So tunapojaribu kila jambo kuhakikisha kwamba maisha yetu inakuwa sawa, unapata kwamba kama hatujahusisha Mungu katika suluhisho ama katika kama hatujahusisha Mungu katika mambo yetu, unakuta kwamba jawabu ama suluhisho ya vitu ambavyo tunavitafuta ni vya muda mfupi na havitatusaidia na havitatupeleka mbele. Lakini jawabu ambaye Mungu amehusika ndani, wapendwa, ni jawabu ambaye tunaweza kukaa na kusema kwamba hakika tumepata jawabu iliyo nzuri. Wakati huo Elia alipokuwa na wasiwasi kama mwanadamu yeyote, maana watu wengi wanajiuliza, je, Elia kama alikuwa mtumishi wa Mungu, mbona akakuwa na hofu, mbona akatoroka? Lakini kumbuka kwamba Elia alikuwa na sehemu ya mwanadamu ambaye pia ilikuwa anahofia maisha yake. So alipokuwa ametoka mahali pale, Biblia inasema kwamba akaenda kujificha kwenye pango ili maisha yake yasiweze kuondolewa. Na akamwambia Mungu, Mungu, nimekuwa nikipigania ama nimekuwa nikiwa na wivu na neno lako. Maana mahali pale nimedhibitisha wewe ni Mungu. Nimekuwa nikiona wana wa Israeli wakitenda dhambi nami sijafurahia. Kwa hivyo jambo hili ambalo nimelifanya Mungu, nimefanya kwa sababu ya maagizo yako. Wacha niwaambie jambo moja wapendwa, kwamba tunapofanya mambo kulingana na vile Mungu anataka, tuko na kila sababu ya kurudi kwake ili tukaweze kupata jibu. Maana watu wengi wanakimbilianga kwa Mungu wakati wako na shida, lakini wanapofanya mambo yao hawamhusishi Mwenyezi Mungu. Hii ni wake up call. Wakati huu ambao tuko, najua wakati mwingi watu wamekuwa nyumbani, wakati mwingi watoto hawajaenda shule, wakati mwingi watu wamekosa kazi, fedha imekuwa ni mambo ingine. Kila mtu anaangalia serikali ili akaweze kupata jibu kwa sababu ya mambo ambayo yametokea.
Watu wamehuzunika, mioyo yao yamehuzunika maana hawajui kesho itakuwa namna gani. Unakuta watu wamehofu, hata mambo ya magonjwa pia yamekuwa tishio kubwa. Watu wamevaa mask, watu wanajaribu kufuata maagizo vile inastahili. Lakini nataka kusema hivi kwamba wapendwa, tusipohusisha Mungu kwa jambo lote lile, unaweza kuta kwamba tumetumia resources mingi na bado hatupati jawabu la kudumu. Lakini tunapohusisha Mungu katika mambo yetu, unakuta kwamba Mungu akihusika tunapata njia na suluhisho ya kudumu. Na ndipo pale, wacha tusome pale ambapo tumekuwa mahali kuteremka chini. Nafikiri kuanzia mstari wa pale Wafalme wa kwanza mlango wa 19. Tuanze pale mstari wa 10. Ama tuteremke chini, maana 10 iko nyuma kidogo. Wacha tuende 15. Biblia inasema kwamba Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Elia anaongeleshwa na anapewa specific instructions kuhusu hali yake. Maana Mungu anakuangalia wewe na analeta jawabu kutoka kwa ile environment uko nayo. Mungu anakuangalia wewe na analeta jawabu kwa watu ambao mko karibu nao. Mungu analeta jawabu kutoka mbali kwa sababu yako wewe binafsi. Hii ni kumaanisha kwamba Mungu anatujali sisi. Kwa sababu ya Elia, basi mfalme anaweza kuenda kuwekwa mafuta. Kwa sababu ya Elia, nabii Elisha anaenda kuwekwa mafuta. Hii ni kumaanisha kwamba Mungu ako na resources ya kutosha. Serikali inaweza kuwa limited. Wacha tuseme ukweli. Hata bajeti serikali inapotengeneza ya pesa ya kuweza kushughulikia mambo kama haya ya COVID-19, unakuta kwamba bajeti inakuwa ndogo. Ndipo tunaitisha msaada kutoka nchi mbalimbali, kutoka organizations mbalimbali. Maana resources ambazo wanadamu wanaelewa ziko limited. Lakini ukirudi kwa Mungu ili ukaweze kupata jawabu juu ya jambo, unakuta kwamba Mungu hajawahi kupungukiwa. Maana anajua mahali fulani kuna mfalme atakayeteuliwa ambaye atakamilisha hitaji la Elia. Anajua kwamba kuna nabii ambaye ni msaidizi wa Elia ambaye anaitwa Elisha, ambaye atakuja kusaidia Elia katika suluhisho ya jambo hili ambalo anakumbana nalo. Kumaanisha kwamba Mungu ako na jawabu kwa kila jambo ambayo tulio nayo. Tunapokuwa katika manyumba yetu wakati huu, wapendwa, wacha niseme hivi kwamba tusikose kumtazama Mungu. Ndiyo serikali na kiwango chake cha kufanya, lakini akiwezi kulinganishwa na kiwango ambacho Mungu anaweza kufanya kazi. Mungu alamuamurisha Elia, anamwambia kwamba unajua Mungu anatoa Elia katika yale mawazo ya kusema kwamba mimi niko tayari kufa. Maana Elia alikuwa amesema mimi nimekamilisha kazi. I think yeye kulingana na yeye alikuwa amesema me after I've done my best. There is nothing else I can do. Now God, let me die. I am not better than my fathers. Maana Elia alikuwa amefika mwisho akasema kwamba je, sijafanya kazi ya Mungu jinsi inavyostahili? Je, sijathibitisha Mungu kuwa Mungu mbele ya watu na manabii wa Baali? Lakini Mungu akatoa wazo hilo kwa Elia akamwambia kwamba time yako ya kufa haijaisha. Kazi ndio umeanza. Wacha niwaambie wapendwa, COVID-19 vile imekuja, uchumi vile imeenda chini, chakula inapokosekana, pesa inapokosekana, tusikate tamaa. Bwana asifiwe sana. Let's not give up. God is just beginning with us. God is just making another way where there seems to be no way. Maana njia zetu na za Mungu ni tofauti kulingana na mawazo yetu na elimu ya wanasayansi wote na wale ambao wanashughulikia mambo ya uchumi. Wanaona kwamba mpaka wao umefika mwisho. Maana the things ambao wanadamu walikuwa wameweka hope, they have become helpless. They have become valueless. Imekuwa ni kazi bure. Saa hizi watu wanakaa kwa nyumba. Nataka kurecommend kitu moja. Unapokaa kwa nyumba kuanzia asubuhi mpaka jioni, ama unapofanya kazi yako na unaona kwamba hakuna wateja, usiwaze sana juu ya vile utapata suluhisho katika ulimwengu huu. Maana ulimwengu hakuna wakati unakupatia suluhisho ya kudumu. Ebu mwambie Mungu, Mungu, kama ulivyohifadhi Elia, kama ulivyohifadhi manabii wengine ambao walikuwa wanafanya kazi na Elia, unihifadhi mimi. Na zaidi ya yote,
thibitisha kuwa wewe ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Mungu hawezi akakufeli. Mungu wako na suluhisho. Elia alipofika mwisho akasema nife na mambo haya yaishe, Mungu akamwambia kwamba si wakati wako wakufa. Kwa hivyo wapendwa ambao mnamwamini Kristo Yesu, it is not your time to die. Even if COVID-19 is surrounding you. Unajua kuna watu sahi wana monitor estates. Wanaangalia wanasema imekuwa Kasarani, imekuwa Dandora, ndio hiyo imefika mahali fulani. Sasa ndio hii inaelekea katika estate yetu. Wacha niseme kwamba ukiwa na Mungu, hiyo isikutie hofu. Wacha kukua wale watu ambao wanafanya statistics na serikali. Serikali wacha ifanye statistics, lakini wewe fanya maombi. Bwana asifiwe sana. Wewe soma neno la Mungu, maana jawabu lako liko pale. Jawabu lako haliko katika statistics ya serikali. Wao wanafanya sehemu yao kama wanadamu. Lakini sisi ambao Mungu ametuita, wacha tukarudi kwenye maombi. Wacha tukarudi tusome neno la Mungu linasema nini kuhusu na mambo kama haya. Na jawabu letu lipo katika Mungu. Bwana asifiwe sana. I want to pray. I want to thank God for you and pray. And niseme hivi kwamba jawabu lako haliko katika serikali. Wakenya tumezoea msemo ambao unasemanga serikali saidia. Serikali, if you look at the percentage that the government can help you, if anything, it cannot be more than 2%. It cannot be more than 5%. Kama imeenda sana, it cannot be more than 10%. But when you put God in the center of everything, your life can change. Your life can be better. Your fear can be removed. Wofu ambaye wanadamu wako naye, haistahili iwe katika wapendwa ambao wamemwamini Mungu. Wanadamu wanapohangaika na kuogopa, niliona gavana wa Mombasa jana akiongea. Na akawa anaongea na uzito sana, maana alikuwa anahurumia watu wa Mombasa. Lakini Mungu ndio ako na jawabu katika mambo haya yote. Sometimes unaweza tia bidii kama mwanadamu, lakini ifike mahali kitu ikwame. Na ushinde utafanya nini? Wacha niseme hivi kwamba jawabu letu linabakia pale pale kwa Mungu. Elia akapata jawabu yake, akapatiwa instructions. Na kitu kingine ambacho ningependa kumaliza kabla niombe ni kusema kwamba wakati Mungu anakupatia jawabu, he gives you instructions on what to do over everything. There is no time God can give you an answer and then you sit down. There is something that God is going to tell you, do this and your problem will be over. If it is about money, if it is about your children, if it is about your family, if it is about anything, if it is about any challenge, when God gives you an answer, he gives you an instruction on what to do. So let's be careful to listen also, that we are not asking God for solutions and then we just ignore. We need to be careful to listen also, what is God saying about our life? What is God saying about our children who are not going to school? What is God saying about the money that we are not getting? What is God saying about the job that we are about to lose? What is God saying about the businesses that we are doing, but we are not getting the normal income that we normally get? I want to tell you, your answer may not be where you are expecting. Bwana asifiwe sana. Yeah, Elijah alikuwa anatarajia akasema kwamba, mimi nataka Mungu anichukue. Maana Elijah alikuwa anajua kwamba Mungu akimchukua, yeye anaenda mahali panapofaa. Lakini jawabu ambayo Mungu alimuletea ilimtia moyo. Ni kama amemwambia kazi ndio imeanza. So wapendwa, kazi ndio imeanza. Manunguniko ya dunia, mahangaiko ya dunia, wacha dunia ifanye kazi yake. Wacha viongozi wafanye kazi yao. Lakini wewe uliyeokoka na wewe uliye Mkristo, rudi kwa Mungu, mwambie Mungu, you are the answer to every problem that I have. And God really is going to give you an answer. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya nafasi hii. Asante kwa neno lako ambalo umenena katika maisha yetu na mioyo yetu. Najua kwamba wanadamu wako na mahangaiko kila siku baada ya siku. Wanatafuta suluhisho katika mambo ambayo wanakumbana naye. Lakini Mungu, wewe ndiyo jawabu ya kila jambo. Kama ulivyo nena na Elia, ukamtuma afanye kitu kuhusu mambo ambayo alikuwa anayapitia. Sisi nasi mfalme wa falme unanena na maisha yetu wakati huu, ili kwamba tukapate jawabu. Bwana wa majeshi, hatuwezi kutumia mawazo yetu kupata suluhisho katika mambo tunayopitia. Lakini wewe Mungu uko na jawabu. Na wakati utakaponena na maisha yetu, Bwana utusaidie tukaweze kuwa watu wa kusikia, ili kwamba tufuate instruction na maagizo
ambayo Mungu umetupatia ili tupate jawabu ya mambo ambayo tunakumbana nayo. Asante maana jinsi haukumwacha Elijah, Bwana wa majeshi, sisi pia hautatuacha. Wakati kama huu Bwana, mahali tumetarajia tupate msaada na hatujapata, Mungu mkuu, tunaomba wakati huu kwamba unatufungua macho ili tukajue kwamba msaada wetu unatoka kwa Mungu. Jina lako likaribiwe na likatukuzwe kwa sababu wewe unastahili. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa miungu, Mungu weza yote.